Hey, hello, habari kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina naitwa Penboy. Leo ningependa nikufundishe mazoezi ambayo ni simple kwa ajili ya kukaza nyama za tumbo. Kama ni mgeni katika channel hii, usisahau subscribe, usisahau ku like, usisahau ku comment, usisahau ku share na marafiki zako. Na pia usisahau kikubwa kabisa ku subscribe hii channel ili niendelee kukupa maudhui na maelezo kuhusiana na mazoezi na aina tofauti tofauti na diet. Na pia usisahau kucheki namba yangu ya WhatsApp. Bali kwa kufundisha mazoezi ya kupunguza tumbo kwa ujumla, kuna watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa sana na kupunguza tumbo kutokana na kwamba labda hawajui mazoezi mazuri ambayo ni mazuri kwa ajili ya kupunguza tumbo. Hasa leo nimependa nikufundisha mazoezi matano tu ambayo ni simple au na ni mazuri sana kwa kupunguza tumbo. Jezi ya kwanza kabisa ningependa kufundisha leo ni hili hapa. Hili zotezi inaitwa reverse crunch. Hala hivi naenda juu, anyosha miguu, enda juu, anyosha miguu, enda juu, bisha miguu, enda juu, bisha miguu. Kwa hivyo utafanya 30 mara 2. Kwa hivyo utafanya press 16. Zoezi lingine ndo kutaka nikufundishe leo hili ya kao saa huu hapa, tutafuta kicks, tayanyua miguu yako juu, up. 1, 2, 3, 4, 5. Tafanya 30 mara 2. Mazoezi mingine ambayo nataka nikufundishe ni cycle rotation hili ya 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo utafanya 30 mara 2. Na zoezi lingine ambalo leo nataka nikufundishe ni hili hapa. Zoezi ambalo ni simple pia. Kama hapo ni chini hapo, tete juu mikono, tete juu, tete juu. Fanya 30 mara 2. Na zoezi lingine ambalo leo ningetaka pia kufanya inaitwa bicycle kick. Miguu itaweka hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Cha muhimu sana katika mazoezi ya tumbo ni kuzingatia position na kufanya taratibu, sio na haraka. Fanya taratibu, pale unapopata maumivu unakuwa unapumzika, then unaendelea. Hiyo ndio kitu cha muhimu sana katika mazoezi ya tumbo. Na ukizingatia pia ulaji wako, diet, utapungua ndani ya muda mchache. Kitu kingine ambacho kinahitajika sana ni uvumilivu. Usisahau subscribe channel yangu hapo chini ili uendelee kujifunza.